Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka Umoja wa Mataifa, kasi ya kupungua kwa visa vya malaria zidi kusuasua, Umoja wa Mataifa waibuka na mkakati. Siku ya choo duniani hii leo, wakazi kutoka Morogoro nchini Tanzania walonga. Je, kunani? Na mashinani basi hii leo, mnufaika wa mpango wa hifadhi ya nchi ya tatu apazia sauti umuhimu wa Umoja wa Mataifa. Karibu. Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York Marekani. Mimi ni Asumta Masoni kukusalimu hii leo Jumatatu ya 19 mwezi Novemba mwaka 2018, siku ya choo duniani. Basi tuanze habari zetu. Kasi ya kupungua kwa visa vya malaria imesimama baada ya miaka mingi ya kupungua kwa visa hivyo kote duniani. Hiyo ni kwa mujibu wa ripoti mpya malaria duniani kwa mwaka 2018 iliyotolewa hii leo. Flora Nducha na maelezo zaidi. Kasi ya kupunguza visa vya malaria imesimama baada ya miaka mingi ya kupungua kwa visa hivyo kote duniani. Hiyo ni kwa mujibu wa ripoti mpya malaria duniani ya mwaka 2018 iliyotolewa hii leo. Flora Nducha na maelezo zaidi. Kwa mujibu wa ripoti hiyo iliyotolewa na shirika la afya ulimwenguni WHO wakati wa uzinduzi wa kampeni mpya ya kupambana na malaria itakayosaidia kurejesha kasi ya kupunguza maambukizi ya ugonjwa huo, vifo vitokanavyo na malaria na kasi ya mapambano katika mstari unaostahili, jitihada kubwa zinapaswa kufanyika katika uzuiaji na tiba, lakini pia uwekezaji ili kuwalinda watu walioko katika hatari ya kupata maradhi hayo. Dr. Kisete Admas, mwandamizi mkuu wa ushirika wa kupunguza kasi ya kuendelea kwa malaria au Lorback Malaria, akieleza kuhusu mkakati huo uliopewa jina mzigo mkubwa na kishindo kikubwa, amesema unajikita katika masuala manne muhimu, lakini la msingi zaidi ni is a political will to ni utashi wa kisiasa ili kuwekeza katika malaria, na pia kuhakikisha kuwa kuna azma mpya uongozi wa kitaifa katika mataifa yanayohusika. Bila utashi wa kisiasa itakuwa vigumu kufanikisha malengo yetu ya pamoja. Lengo kuu la mkakati huu, amesema, ni kupunguza vifo vya malaria kwa takribani asilimia 40 ifikapo mwaka 2020. Kwa mwaka wa pili mfululizo, ripoti ya WHO imeonyesha kuwa idadi wanaoathirika na malaria inaongezeka. Mfano, mwaka 2017 ilikadiriwa kuwepo visa vya malaria milioni 219 ikilinganishwa na visa milioni 217 kwa mwaka wa 2016. Ripoti imeendelea kusema katika miaka iliyotangulia idadi ya waliopata malaria ilikuwa ikipungua kutoka milioni 239 mwaka wa 2010 hadi milioni 214 kwa mwaka 2015. Mwaka 2017 kulikuwa na takribani asilimia 70 ya visa vya malaria sawa na watu milioni 151, na vifo vilikuwa ni 274,000 vilivyotokea katika mataifa 10 ya Afrika na Asia. Barani Afrika, mataifa hayo ni pamoja na Uganda na Tanzania, Msumbiji, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Niger, Nigeria, Ghana, Mali, Burkina Faso na Cameroon. Ikiwa leo ni siku ya choo duniani, ikilenga kuangazia umuhimu wa huduma hiyo muhimu ambayo bado haipatiwi kipaumbele, Umoja wa Mataifa unataka hatua zaidi kueneza huduma ya choo ili kuepusha tabia ya watu mabilioni duniani kote kuendelea kujisaidia hadharani. Lengo namba 6 la malengo ya maendeleo endelevu SDGs linataka kila mtu awe na huduma ya choo ifikapo mwaka 2030. Lakini hali ikoje basi huko mkoani Morogoro nchini Tanzania, hususan kwa wasafiri? John Kabambala wa redio wa shirika Kids Time FM amevinjari na kutuandalia ripoti ifuatayo. Kuhusu mazingira ya hali za vyoo barabarani kwa Tanzania, bado tuko nyuma. Ni mmoja wa madereva niliyowakuta katika kituo hiki cha Msamvu mkoani Morogoro. Ananieleza masaibu anayokutana nayo na abiria wake katika suala la vyoo salama. Naweza kukuta labda takribani njiani kuna sehemu tatu zenye vyoo ambayo sio mabasi yote yanaweza kusimama hapo, bali walio wengi huwa wanasimama polini, na kitendo cha kusimama polini ni kuwadhalilisha abiria na kuwanyima haki za msingi za abiria wapo. Na nina driver hapa ambaye sasa hivi ana dakika kama 5 tu tangu afike kwenye kituo hiki cha mabasi cha Msamvu Morogoro. Kwa jina ni nani brother? Kwa jina naitwa Fra Petro Sanga.
kuna utaratibu ambao SMATRA ameweka kuwa tunatakiwa tuweke sehemu maalum, sio kila sehemu kwa sababu ya uchafuzi wa mazingira. Lakini sometime kwa mfano kama sisi tunatufanya safari zetu toka Iringa kwenda Dar es Salaam. Tunasimama toka Iringa mpaka Ulambuni kilomita 100. Tunaingia hotelini, watu wachimbe dawa na kunywa chai. Tukitoka hapo pana zaidi ya kilomita 200 mpaka Morogoro tunapoingia hotelini. Kwa hapa katikati kuna distance kiasi kwamba huwezi ukasimama ovyo ovyo, lazima tusimame kwenye nyumba ya mtu tukaomba mtu aingie akajisaidie. Na hapa nimempata dada anayefanya kazi katika kituo hiki cha mabasi. Tunashukuru uongozi hapo Msabu Property, wametengeneza kisima kimesaidia kurahisisha kuwepo na maji masaa 24. Labda tu waongeze tu vitu vya sioni kama ni sabuni zile. Vio vio mavisafi masaa 24 kwa sababu kama vio vya ndani magari yanaposhusha wale abiria wanakuwa wanatumia hivyo vio. Kwa kila gari zinapotoka kulikuwa kuna usafi wanaofanya. Je, kutokana na hali hii iliyosemwa na wachangiaji wote, serikali ya Tanzania ina mpango gani? Afisa afya mkoa wa Morogoro Daktari Simoni Filipo Malulu anasema, naendelea kuhamasisha wawekezaji waendelee kujitokeza ili tuweze kuwa na maeneo kama hayo ili wananchi wanayatumia wakiwa safarini. Lakini wito wangu, tunahitaji kila kaya angalau iwe na choo safi na kinaweza kufunika kwa muda wote. Punde basi ni mashinani, na leo mkimbizi kutoka DR Congo ambaye hivi sasa anaishi hapa Marekani anazungumzia umuhimu wa UN katika maisha yake. Usibanduke. Miaka 70 ya tamko la haki za binadamu inanyemelea na kwenda sanjari na maadhimisho. Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa inakualika ili kuhabarika na kuelimika kuhusu haki za binadamu kupitia jarida letu la kila siku mashinani na makala. Usikose. Ni habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube, habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York Marekani. Mimi ni Asumta Masoi, tunasonga mbele. Eneo huru la biashara barani Afrika kwa sasa linalenga kuondoa vikwazo kwa biashara ya bidhaa katika nchi zote barani Afrika, lakini bado sekta ya huduma imeachwa nyuma. John Kibego na ripoti kamili. Hiyo ni kwa mujibu wa utafiti wa tume ya uchumi ya Umoja wa Mataifa kwa Afrika ECA, ukisema kuwa hali hiyo inatokea licha kwamba sekta ya uchumi inachangia kwa takribani nusu ya pato la taifa katika nchi za bara hilo. Takwimu zinaonyesha kuwa Afrika Mashariki biashara katika sekta ya huduma inaendelea kuongezeka kutoka dola za Kimarekani bilioni 6 mwaka 2005 hadi bilioni 17 mwaka 2016, na kusaidia baadhi ya nchi za ukanda huo kupunguza nakisi ya biashara, kwa mfano Kenya na Tanzania. Sekta zilizochangia zaidi katika ongezeko hilo ni teknolojia ya habari na mawasiliano, benki na utalii. Hata hivyo, bado kuna changamoto zinazozuia ukuaji wa biashara ya sekta ya huduma, kama anavyoeleza Geoffrey Manyara, mchumi na mtaalamu wa masuala ya utalii ECA. Kwanza, vikwazo dhidi ya uzaji wa huduma nje ya nchi bado viko vingi. Pili, gharama za huduma ni kubwa sana. Alafu hatuna utaalamu wa kutosha katika rasilimali watu. Kuhusu sekta ya utalii, ECA inaisaidia Jumuiya ya Afrika Mashariki kuunda mkakati wa kukuza soko la utalii katika ukanda huo. Tunachotarajia ni kuongezeka la idadi ya watalii huku Afrika Mashariki kutoka takriban milioni 5 hadi milioni 35 kufikia mwaka wa 2024. Aswa tungependa wale wako kwenye tabaka la kati, ama kusema kwa kimombo middle class, wao wakiwa kusafiri nchi jirani. Hii ni fursa kubwa mbaya sana haijaangaziwa ya kutosha. Sasa basi ni mashinani. Tunakutana na Lubunga Mwenda na Babo, mkimbizi kutoka DR Congo ambaye hivi sasa anaishi Marekani. Yeye aliishi kambini Nyarugusu nchini Tanzania kwa miaka 14. Sasa yuko Marekani kufuatia mpango wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR wa kuhamishia wakimbizi nchi ya tatu. Umoja Mataifa ni familia kwangu kwa sababu wao tusaidia sisi kuanza kambini na hapa Marekani, kwa sababu najua kuna sehemu ambayo ninaweza kwenda ili niende kulilia wao ili wanipe msaada. Kwa hiyo wao ni kama familia. Naam, basi na kwa maoni hayo kutoka kwake Lubunga Mwenda na Babo ndio natamatisha jarida la UN kwa siku ya leo. Basi kumbuka kutembelea wavuti wetu news.un.org mkwaju SW kwa habari nyingine zaidi, lakini pia jisajili katika YouTube channel yetu Habari za UN. Basi hadi wakati mwingine, mimi ni Asumta Masoi, kwa heri kutoka New York.